Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Ndio nikiupload another video, unakuwa amongst the first people to be notified. Kuna yale mambo ambayo huwa yanaweza kumaliza mwanaume mara hiyo hiyo. Either apate depression, apate heart disease, ama anguke tu pap na akafa. Na wewe mwanamke utaichukulia tu kama kimzaha, na kumbe ni kitu ambayo iko serious. Ni vizuri ukimwambia ukweli mwanaume mapema kabla aijue mwenyewe, ama ujue vile unaweza mfikishia message huyo mwanaume ambaye uko na yeye. Kwa sababu it's so unfortunate, wanawake wengine hawatambui wanaume wao ni wa aina gani. The same as wanaume ambao hawatambui wanawake wao wako vipi ama ni wa aina gani. Kuna yule mwanaume ambaye haezi chukulia mambo mengine kukua kama mchezo, wanaichukulia kukua serious. Na kuna wale ambao wanaichukulia maneno mengine kukua mchezo na ni mambo ambayo yako serious. Ninazungumzia maneno gani? Jambo la kwanza ambalo linaweza likamaliza mwanaume kwa mara hiyo hiyo bila ya kufikiria mara nyingine ni mwanamke. Mwanamke ni nini ambacho kinaweza fanya mwanaume akafa? Magonjwa, HIV. Jambo la pili ni kujua kuwa huyo mtoto ambaye uko naye ama hao watoto ambao uko na wao sio wako, ni wa mtu mwingine, ila umekuwa ukiwalea ukifikiria kuwa ni wako. Unajua, nimesha witness ama nimesikiza story za wanawake wengi ambao wamekuja wakiconsult nikiwafanyia counseling. Hizi ni siri tunakuibia mwanaume. Ukiwa uko na akili zako, basi hivi ndio vile huwa inakuwa. Mwanaume, mwanamke anajua vizuri sana hauwezi ukazalisha. Anajua vizuri sana hauwezi ukazalisha. Na sisi tumefanya ile kitu yenye inaitwa family planning ya wanaume. Mimi sijui mnaiita aje. Hapana. It's natural. It's natural that hauwezi ukazalisha. Hivi ndio vile wanafanya. Anaenda analala na mwanaume wakati ako tayari kupata mimba. Alafu anakuja analala na wewe in the same day. Unaelewa? Analala na mwanamke mwingine, na mwanaume mwingine, alafu anakuja analala na wewe the same day akijua kuwa amepata mimba. Ama akilala na mwanaume leo, ana make sure amelala na wewe hiyo hiyo siku. Ndio kama mimba iliingia, mtaanza kuhesabia kutoka hiyo siku, na utapata kweli mimba ni yangu, lakini mwanamke mwenyewe anajua mimba sio yako. Ile siku atakuja kukuambia ama mmekosana, alafu anakuambia mimba si yako, hiyo ndio wakati utakufa. Pap. Hiyo huo ndio utakuwa ni kama death sentence yako. So it's good kama unajua uko na challenge za kuzalisha ama haujiamini, DNA ni mzuri kwa mapema. Jambo lingine, you are woman knocking someone else. Hii jambo huwa linamaliza mwanaume tena sana. Kujua kuwa mwanamke wake anatombwa na mwanaume mwingine. Na ni sababu gani ambalo litasababisha huyu mwanamke atombwe na mwanaume mwingine? Ni kwa sababu wewe kama mwanaume, jambo la kwanza huwezi mridhisha. Jambo la pili, you do not give her your attention. You are always busy, busy, busy. Jambo lingine ni kujua kuwa hujawahi mridhisha mke wako ama demu yako. Hizo siku zote amekuwa akipretend. Alafu sasa inafika siku moja unakuja kurealize kuwa hata huu demu wako haujawahi mridhisha hata siku moja. Na utajua aje?
yeye kwa kukuambia siku ile mmekosa kuelewana, kwenda huko hata mimi hujawahi nifikisha kileleni, hata sijauja wewe unitombi ukiniridhisha, hiyo ndio siku utajua oh, kumbe wasiridhishi udeo, utakufa moyo ama utapigwa na heart attack, na umepiga miaka ngapi na yeye. Unafaa kujua kama unamridhisha mwanamke ama haumridhishi mwanamke, na kama unapata ugumu wa kuweza kujua, njoo katika counseling ama njoo katika private lessons, sitakufanyia at a fee. I don't do them at free charges. No, don't, not free, but I charge for the lessons. Alafu jambo la mwisho ambalo litamfanya mwanaume aumie ndani ya roho ama hata ashikwe na depression ama heart attack, ni wakati mwanamke anakuambia kwenda huko hata uko na kuni ndogo. Hiyo inamfanya mwanaume ego yake inadidimia kabisa, inamfanya mwanaume anasikia kukua akinyonga tu, yani akuwa anafanya masturbation badala ya kuaibika na mwanaume mwingine tena, ama mwanamke, not mwanaume, kuaibika na mwanamke mwingine, ama anaweza amua kukua shoga awe anatombwa badala ya kutombana. Unanipata? Yes, ili jambo huwa, haya mambo huwa yanafanya mwanaume anaumia ndani ya roho, na utampata mwanaume anaamua kubaki single ama kukua mke wa mwanaume mwenzake ama kudinya mwanaume mwingine matako ama kufanya masturbation. Jambo gani ambalo ushawahi ambia chali yako ama boyfriend yako ama bwana yako katika hayo mambo ambayo nimesema? Kama umeshawahi mwambia na ako na wewe, basi uko na mwanaume ambaye huwa anachukulia mambo mengine kukuwa mzaha, na labda ulikuwa uko serious. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? See you in my next video. Kindly make sure umesubscribe, and if you'd like to have a private lessons, counseling and massage services maybe, that is my number. Ama angalia namba hapo kwa description. Au sio?